vitu. Mambo angomo nitakuona nitakuona nilikuwa huko last year mwezi kama huu wewe mbikwetu haiko siku hizi hapa ni finishing anaenda na aliacha kiwa ina rangi. Yaani kila kitu hapo ndani hata tiles yote. Eh nimeona, nimeona kwa picha. Mambos. Bara yake ndio mbaya mbaya. Ndio tumeacha kiwa ina nini hata ukuta. Hai. Wewe kutoka ndio alianza kujenga ukuta. Eh. Kote amezungusha cheki kwenda huko. Amezungusha ukuta wewe. Huku ni kwa Marwa. Hizo ni kanga. Kanga kwetu tunaziita nganga. Oh, nganga. Kwa kizungu ni guinea fowls. Yeah, guinea fowls. Yes. Hii ndio vila ya Marwa. Last time nilikuta haikuwa na rangi. Sasa hii imeisha. Sherehe tutapiga. Sasa ndio hii. Huyo anaitwa J1, huyo ndio mwenye kuweka. Sasa ni wake. Huyo ndio mwenye kuweka wifi hapa kwa Maro. Eh ndio wewe, ndio wewe. Kwanza go hata. Mimi nimejaribu kuangalia sura. Na hii jina, kumbe ni wewe. Eh aje. Na mimi simu. Mimi sema wewe. Mudisema wewe? Yes, baba. Yes, yes. Wajuni wapiye kwa? Mm. Wapigange kwa hata. Na wangilia ndoka. Wee, mwetho, ebu zime kwa hata wangia kwa. Kabla zijazima, Paris Mumo, nilikuwa na kufananisha na Paris Mweni. Sure. I've been calling her Paris Mweni. Oh, na haza Paris Mweni ni memuacha, likuwa ndaka tukuja na hea, haka kona kona ring. Kona kona ring. Sasa, angalia sasa. Kumbe usha afika. Kwa hivyo wewe ni pia? Eh. Wewe ndio utasema nitoke ama nisi? Mimi nitasema utatoka au utakaa. Eh. I mean it's Paris by the way. So mimi ndio pia wa Mara. Oh yeah. Mm. Pleasure. So before you go to Mara, you go through me. Wakamba mmejaja huko. Wakamba tumefika huko. Mimi nilifika huko kitambo, ungenikuta ni mimi nakukaribisha. I was here last year. Tukiwa hata hakuna ukuta, hakukua na kioo, hakukua na rangi, hakukua na floor. Ilikuwa tu the structure tu peke yake. Na nikamwahidi one of these days nitakuja. Na nimefika. Yeah. Mimi najua vinyume na mimi ukisema wewe nimejaribu kukapcha hiyo jina na uso. Lakini kuna vile nilikuwa na au vile kana mimi nimtisema ngasema ah. Kuna hehe. Jaribu andika nenda mzazi na mzazi waweka. Nenda mzazi wa kwambe huko. Sasa una akani wewe juu tu anena ndio kwa Maro. Kina yake. Ofisini. Ofisini kwa. Ofisini kwa gende mya. Mhm. Mrizi lama wela ela ela Maro wevi ka Kenya. Ngeza kwake. Nanua bigia. What is the ambiance na iko? Mm. Na rwadhi. Mhm. Ninaona mimi bango yanga. Yule ndiko ona una seminar. Ndiko ninai seminar Mombasa ya 1 week. Okay, okay. Eh na atinyo ndia kwa ati. Ya ruyo banga maundo. Ruyo banga maundo. Sawa. Karibu. Inoni ya I am Marwa Villa. Villa ye katika background kuone tena kutoziwa ndani wake ba hiyo ni bako iki ya tangi ya kiuya usupply ndombe sio ndia kamba mwasia ukamba tuweki wara no one leo ine nana
See where Monda and Nancy is ready for use. But you know, it's our name and boob. And boob is in it now. Love to Gingalin. You usually are coming in the Monday and Ocaladia Mondo Mobande. Now come in the answer. What is your name? Yeah, near Jose. Go change your papa. You know, in Bamba. You can't get a little bit. Tizi anambinga zia zikene cha wanaekachana po ando ingi mewa YouTube na Facebook matinda kwa hula kini matizi kene cha kwa wetaibu kwa comment section kene cha ina kaini motabijek po yuwa ni mweza kutha mwe informed huwe tawa wimbe kuhoju huo ni very essential mtu kuhu uwa angima kuhiru rolo nembi mngima ya wimbe kuma uangi mauso sendo hizi onda nizio maisa kuwa ndo mako ni health sine vila ya maro kuwa ndo kuwa onda wadi ni mwene ba mayona sipa u yone avocado onange ni mapikuwa na ready ni wadi ni mwene ba ane avocado ba then bemba ta mbemba siku kila kona mbemba kila kona something kila kona sambe mambe nasima lao kita kume saa upyo wati mbemba ni wani sini ngoma upyo nange akato pikipa wakuni kwa mayugu na mwenyewe ribima fose emu wanayo kazi yote anafanyi mayugu na mwenyewe shauri ya YouTube ya ni store ya ndiyo nyumba alianza kujenga iku flat roof batuwezi ya mini wenye iku kuchonjo kabisa. Done. Kamara ndio hapo kule chini hapo. Alikuwa anatoka hiyo moshi hapo. Hiyo kamara.